wengine. Breakfast na mkia ya tatu ya makeup marati nukete tatu na lipstick kila saba. Lifestyle women ukiru inakuwa perefepe kandelele na women kosi tukio. Wengine kama uogo jekua biashara saba wangekua milionaire. Hekima mdomo ni wake na uzuri wake wasamba za hotu. Heshima wake ni kusingi aki ipeana apewa kwa wingi. Kusu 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 wingu na ubibu jama yake mwini ndo wake. Kusu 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 wingu na ubibu mwini ndo wake. Manzi wa maana ni manzi wa nguvu, manzi ambaye amekupai mungu. What is a good woman?